Yes, I want you. This gift. I don't know what to say it, but it's been a sacrifice. It's been kujinyima vitu for the longest. Welcome to Kish Kids Baby Shop. We deal with all baby products ranging from newborns to 10-year-old kids. We sell all baby products including baby clothes, baby diaperings, feeding products, baby gear, shoes, nursery, toys and games. Call us today on 011-066-2301 or you can visit our shop. We are located at Gishiru Mall in Ruiru Town, just after the Ruiru Police Station. Kish Kids, for all your baby needs. Hello fam, uko salama, hope you are doing amazing. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Maureen Gigi and guys, today I have an amazing video for you guys, yes. So, I know mna wana Instagram stories zangu. Yes. So, wanyo wali kwali. Hello fam, uko salama. I hope you're doing amazing. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Maureen Gigi. And guys, oh my God. Today is the day you all been waiting for. Man, okay, not you sana sana. Someone very special has been waiting for. So guys, today, I have decided to surprise my babe. Finally, I'm like, yo man, he deserves it. He gave me I declared the moment he gifted me this this iPhone, and I was like, man, I must gift this man something. So yeah, right now, yes, if you take a drop na jo mshaona ona, like maybe this outfit. Yes, nimetoka, like I am going to town. Specific, I'm going to Kenyatronics. I'm going to get him a PS5. Finally, yeah, in the Roshango and the Rema. I'm getting him a PS5 finally. So that I nimeenda town size. It's very early. Ata ameniuliza, "Kwa nimeenda wapi?" And I'm like, "Kio siko nimemalizia shughuli na Kish Kids." That's why I'm going, but akaniambia it's okay, but remember urudi mapema. So he doesn't have any clue. He doesn't have any idea where we are. But it am gonga by surprise me entering the house with a PS5. Oh my God. I know he's going to be so excited. This man has been wanting a PS5 for the longest. And since nikitupiang, you know, like me, when me I am doing something, I always think of how is it returning. So maybe in one way or another I can convince him aje kuingia tournament, you know. I don't know kama Kenya kuna konga na tournaments za PS, but if you know, comment down below. Anaweza ingia amekonga konga meiva PS, so FIFA, I mean not PS, anakonga ameiva FIFA, so I can tell him to join tournaments, and maybe anaweza pata mukuju. That's all, that's my thinking though. That's, I don't know about him. Yeah, okay, maybe it's for fun. Whatever, man. And guys, I am so happy that Kenyatronics came abroad. I approached them and I was like, man, my man has been like, I want PS5. I don't know from when. Tangu, I think PS5 zitolewe. Like, PS5 zitolewe. He has been craving for PS5. So, me as the good wife I am. Yes, yeah, it may take a long, but it's never too late. Yeah. Kenyatronics came through. Wakaniambia you can come to the shop, we talk, you get him a PS5, nini nini, and that's what I am doing right now, guys. So if you want anything electronic, that I wanna Kenyatronics, anything electronics, equal any PS5, equal any fridge, equal any cooker, modern, they are very, as in vitu zao ni modern. I must show you what I am talking about. So let's go. I'm waiting for my director. Nikona Freddy hapa. I'm waiting for my director to come. Ili tuende.
he's a few minutes away. So yeah, nimetoka manze ana sijakula, nimeamka tu nika pump maziwa ya mtoi ili isinichome, and I'm like, let me go nisikunywe chai, as in nisikunywe cocoa isi stimulate like maziwa mob yanza kunichoma, nisikuwa na comfortability though. Yeah, it's called motherhood. So yeah, let's wait for Mark as we count for the, like, I'm so excited for him, man. That guy, that man, he deserves it and more and more and more. I wish I was in that position. I was like, baby, no chukwele, go take that one. Like, that's what I want for him. I kwangi ati it's the female mwenye atapresiwa sana. No, it goes both ways. If he surprises me, I should also surprise him. Because, you know, women, musi expect wanaume power surprise all the time. Pia wewe fanya kitu bana. Pia wewe surprise him. Pia make him feel like he deserves it and more. So, I don't know. Uyu maka atafanya nishikwe na polisi. But, ndo uyu. Anyway, let's go, guys. Let's go. Amefika. Learn how to play PS. So guys, I'm here at Kenyatronics. Yes, we're located at Rehema House, 6th floor, door number 1. So Rehema House is behind Sir Robert Stanley. Kujinia for man, this is a physical shop, but it's also known as it's a smart shop. You can order online and pay. How nice is that? You can pay on delivery. So hakuna doubting Thomas apa, you just pay when you receive your item. So I'm just going to call one of them to explain what the shop does, nini, what goes on, their handles, their contacts, where you can get them. So here you go. Thank you. You're welcome. So Kenyatronics, we sell phones, mm-hmm. TVs, computers and home appliances. We are active on Instagram, TikTok, and Facebook, and reach us out on 0725-231-726. Wow. So niulize, iko, like, you order online, sindio? Yeah, you order online, and we have delivery services where you can pay on delivery. Oh, that's really nice. Yeah. You guys, I am here for my PS, and they have prepared it so nice. Welcome in Park Missouri. I can see it somewhere. So yeah. Let me go get it. So, back a fridge. Niliona, a friend of mine got a fridge. Yeah, we have all that. That's so nice. Yeah. So, y'all can see phones, anything electronics actually. Phones, smartwatch, naona, anything. Washing machine, cookers. Oh my god. I don't know why they are missing out. Man, this is a shop to come. And they will see, Danny, it's. Okay. From where? From after we share some stories. Yeah. Okay. Action. So guys, this is a physical shop. Now see whether you plug with something that is not there. I've seen it with my friends. Now I'm here. So Dalton Thomas, it's your time to cut that down. Sawa. Visit them or text them or DM them on Instagram, TikTok and Facebook. Yeah. At Kenyatronics. Yeah, at Kenyatronics, guys. Oh, they also have a website. We also have a website, mm-hmm. Kenyatronics.com. Kenyatronics.com. Just go search Apple or Chrome,
kenyatronics.com na watakuletea your website. It's amazing. So let me pack, watch how nipakie my surprise, and let's go see my man's reaction on this. Pascal, kuja sasa unifunze kufungua hizi stuff. At least najua hii ni controller. Ni controller. Cheza controller. Oh. This man will be happy. Yeah, let's get vizuri. Wish I knew kitambo. Ninge chukua kitambo. Heish. Ziko menzeza. This for you. How you feeling? Comment down below. So, okay. So, are you controlling it? I can get it here. Yeah, you can. Okay. Now, game pair is ziko available. Yes, I'm scared. I don't know. It's a whole package. You can get controller ingine, because the other one you get it for yourself. You can get games here at Kenyatronics. Yani si kujichocha, but it's eco watu wangu, si yet inatucha sana. I will always plug you with the best new controller. Sasa sijui kama nyumba tutakuwa na amani. Jamani, mtu anapenda FIFA na I'm so happy. Thank you so much, guys. You're welcome. Acha tuingie kinyama nyama. Freddy has the gifts. So this is the idea. Freddy atabaki nyuma, mimi niingie. Nimetoka errands. Mimi aki nimechoka na sio singizi. Lakini nimwambia, sasa namwambia aje, anyway things will flow. Let's go. Sisi pamoja. Ostika kutoka. Hi. Have you missed me? Choka,
Mko hapa na kijana. Mlevuka saa ngapi? Tumeamka 9:00. Liamka, si unajua asubuhi lazima amka. Tukaamka alafu. Tunaelekea kwa huko kitu. Leo kitu. Toka saa ngapi? 9:00. Sasa tamkuka. Tamkuka. So data unajiona. Yes, I do. Say do bado. Ah, tujakaa tumekuwa tunaye hapa. Hata nimemiss kwenda nini? Interview. Umenichelewesha wewe mwanadada. Okay. See, I thought nitarudi by time. Ja bibi naamka niko na plans za kwenda. Mpata gari haiko na shinda sasa. Niko namalizia kazi babe, wewe. Unataka umbe itafutaje? Wewe niko njaa, unajua. Nafahamu sana. Santi wewe nikimwaka chini anaamka. Sasa mpoza. Sasa lazima ni hata nimekaa sijakula breakfast, nimeamka tu. Nimeshinda mbele nani? Niameria nani? Yes, ni Anne. Sijui ni nani amekunywa hiyo chai. Na Freddy ako wapi by the way? Unajana kumwangalia bedroom. Si nimeenda nikilalisha mtoto naona yuko alafu hapa tena hayuko. Kwani mlienda naye? Mlienda naye? Alikuwa anaboeka. But anyway guys, anyway babe. Mark huyu hapa. Cutting the long story short, I have something for you. Yes. Something for me aje. Eh, nimezunguka nishikit nikaona wako na mtu za watoto wako 26 years old. Eh, acha. Nishikit hakuna kitu yangu babe. Wewe sasa unanipenda. My boy's like, "Yes, daddy." Hakuna kitu yangu. Baby anajua ni nini. Uko ready? Tembea mtoto. Nishike. Uko serious? I have something for you. What? Should we blindfold him, mama? Kai bebe she surprise you by the way. She surprise kan mafunga macho. Birthday. Yani look surprise moja. Ah. Hizo zingine nakuleteanga tu kinyama nyama. So everything that you record. Sit tell them. But this one is big. Uma sanitize. Eh, babe. Kuna wewe sio aje. Nafahamu sanitize hiyo hata toka nje. Na kwani babe kinodhi yako wapi? Acha. Ah. Sio na tu. Na ku blindfold. Nashindwa kwenye ta ku blindfold nayo. Acha niende eh. Kinodhi anakambi. Sijali. Anabaki kwa gari. Kuna kitu anachukua, kuna kitu nimemwambia nibebe kuna. Vitu anani. Za kupika anabeba. Eh, inza joku kupila za kama watu katika kushawisha tena huko. Na dadai jeje wewe ya mtu. Na unacheka ukiwa umelala. Why are you laughing? Eh? You are smiling alone. Look at the countryside. Yeah. Wale ni like this next to smile. Baby. Huh? Baby? Ni nini mnafanya maka? So relax. Mama nani blend. See, I'm gifting you. What? I'm surprising you. Ana sokubali zawadi. Zawadi gani jo? See, I'm blindfolding you. Nguo hivi babe, na nimevaa nguo, nimerudi. Anza una nguo msi. Sina nguo bana na rudi. Unaona tu bibi yako aki rock and style. Babe nataka koti ngine inatoka Kenten, Kenten ile. Oh. Babe. Ah, mimi baacha. So. Babe woni. Kwa sure? Sawa. Wewe. Babe unajua sasa woni usa mtoto. Si ndio na kosawa, si vipi kosawa? Freddy Joe, utasonga, utaishia ugedongori. Sele. Freddy ako? Unafaa kwa baizea mini surprise pia mini. Huku kila mtu, Freddy ako na gari ya remote. Anyway. Babe. Sijui nianza kukuambia sweet words. Thank you for being the best dad. I think I tell you every day. Thank you for being there for us. Thank you for being amazing.
Yes, babe. I want you. This gift. I don't know what to say it, but it's been a sacrifice. It's been kujinyima vitu for the longest. Yeah, nikikwambia nilianza lini kusave. Nilianza. So relax. Nikikwambia nilianza lini kusave. Nitaanza kulia. But anyway, I want to tell you something. So, I want to gift you this gift. It's from the bottom of my heart. You deserve it. More and more. Yes. Mr. Ongea sana. Let me just open your eyes. I present to you. Bring my son. This is mtoto utafunga the gift yako. Ready to come to it? I don't expose my baby there. Oh, you just put it also. Ah, and then I bedroom yako. So, babe. Ini nini, babe? See, it's a small gift for you. Yeah, kind of my diaper happened to my banana now. So, unwrap your gift. Makasabos kamaziwa. Ndio? Tuna si maziwa. Yesa ita the bag. Zile kitunafikiria I guess na panga kubwa kuliko hii. Hebu nini unafikiria? Si tuambie unafikiria nini? Box. Si uambie, tuambie unafikiria. Babe. Unafikiria vile vitu mingi. Sasa useme. Najua nimekuwa nikitaka laptop ya ku MacBook editing. Hey, this guy has been wanting so many things. Nimekuwa nikitafuta pia mics za ku podcast nini. And then pia ya ka design ya PS5. So yani hata box ya PS5 inakuwa kubwa. Lakini inakuwa kubwa PS5 inakuwa kubwa. So toa PS5 kwa kichwa. So ni nini? Wewe boys uko umenibaya laptop. Hey, PS5 ni expensive. Wewe. Kwanza kwa unanibaya laptop na vile laptop na kwa expensive pia hizo ma laptop za ku edit. The first thing. Tulikuwa tunatembea tao na Mark tukiangaga hivi. Nisimsaidie kisu baby. Acha nikwambie. Between laptop. Which is a podcast. Juina. Ni sitoka amplifier, ile amplifier yako nini? Ya kufanya podcast. Changa between those two. Are you ready? Let's just read that. Sio. Ndio bin saidie kitu hapo. Hata kuna mafasi. Oh. Eh? Well. I have ni I'm a babe ni pampers. So ja. I have fillers. Sasa. Ready? Tuniambie ni nini? So unajua. Ndio hizi babe nimepata. Oh, nini makasi? Dog. Naza pata ni pampers mingi babe. Ama umepata deal na kampuni ya pampers useme. Okay, sijifanyi hivi. Eh, by the way, thank you for even saying that, eh? If you're looking at us, what were diapers? We have baby. We have a boy. We have a new, I don't want to see newborn sasa. A one month baby boy. We can reveal him for you. Yeah, we can reveal just him. Give us he's the very pampers. Cute. See, he can look so nice on that cover page. So yes, my DMs are open. My email is there, maureengigi21@gmail.com. Not only in your farm. Ah! Alors, advertise. Guys, who's Spider-Man with? Gang guy. Check gang guy. The first Saturday to edition. Damn it. What is it? Oh my god, Spider-Man, God of Worms, and oh, your last in a life. Oh my god, he's crying. You are crying. Kuna upepo mingi sana. He's crying. Babe, go serious.
PS5. Eh. Unanibaya PS5. Sindio. 1 terabyte. Ah! Yeah, baby. Sema muka. Wala hizo vitu hata siko na notice. Ni bora ni PS5. Ndio. Mpya. Hii ni chaja yake. Hii ni HDMI. Nasikia mpaka uchungu. Nimeamua smile. Now going to the main key. Acha kwanza sanitize. Sanitize kwanza. Upakea mzee mzima. Aki nimeava smile watu wangu. Yeah, this person has been longed in for this family. Ah, good. Asante kwa kubariki ndoa yangu na hii akili. Na hii akili. We? Hey, ina ino liyangu haji, nito hii. Sinazaito atu. Wee, Freddy. Acha. Freddy, mwenyewe. Ana tukisema, anaenda home. Kai. Hey, digital version, that's why nikuwa kidogo. Kwa ni kuja tofauti? Hey. Lima. Lima! Tunaona babe. Tunaona si guy, unajua mimi zile ona hii. Unajua zile ona hii. Hii yaingii CD. Walai. Yeah. So ningekuwa nimenunua game ingekuwa nini? Si ndio? Ya ku download. Ya ku download. Tunaona kuna mahali pa CD. Na nilikuwa ninunua game. Guy. Wee, unajua mimi babe tumezoea zile za kuweka nini? Za kuweka CD ndani hii ina kununua kama zile tulionanga ile siku. Yeah? Zile za ile place. Tao. Kumbuki. Kama za cyber. Wee. CD. HDMI cable, Wi-Fi. Yes, okay babe. Unataka update digital version ya PS5? Wala, yasi. Me bora PS. I don't know anything. Unajua hata mimi I know very little about this one. I have to google. So you knew about it ile ingine. Ilikuwa na jule kwa hadi vitabu ndio hizi hapa zote. Yeah, it's real. Wait. Yeye fungua. Fungua nini? Kai, umetoka China ama? Yeah, Japan. Ni Sony company ya Sony. Shanki. Kai. Wow, babe, hii ni digital version kabisa. I'm just hearing words. So, babe, tunaweza download my games. Lakini ndio tunataka kutoka PS. Tunaika but sasa tutabai pa nyingine. Guy pole mimi haki sijui ku react but nasikia. By the way, this is his ever first reaction. Ever. Amazing reaction. Simba! Simba yule ya Lion King. Simba! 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 Meriona! PS5! Ona! Mbukono mjinga! Hii! Napcheza PS!
wewe unashika na chapo unachoma. Mary ataanza kukuambia sasa story zile za kaka inayo. His wife wa najua. Usione wewe usiyo acha. Usiwe panguza. Daddy ona. Sasa kuna nalo. Daddy. Buy one for the family. Yes, man. I'm gonna ujinga, baby. So, I need to call that chesa. I need to kufuza, uive. Wah. Hakuna kupanguza? Unaweza kupanguza bumbi. Nasika na kitamba baridi. Sina kitamba maiko na maji. Tunaweza connect. Tuone kama itawaka. Maitele connect. Wah. You're happy, boy. I'm very happy. You know? I'm going to go to the PS4. Wacha kusema kushare, inakuanga vita. Ni vita by the actually. Junachukuanga, anafaa ni murudishie. So unakasirikiana, unapata wanaona. Uo unataka nini? Hadi challenges zangu za kucheza kama foot online, ino napata nachelewa. Wasa wanaunda team. Kuna DJ Luigi pale. Mimi ni kwanyuma cause. Nacheza PS in a month, nacheza kama 1 week. Hiyo ingine, siko so. The reason why nimeamua finally ni kubuy. I've been saving for this. For how long, babe? Hey, for a while, wewe. Wow. I've been saving. Nikilipa kadogo na yeka kando. Asi nikakuwa nimejinyima. But the reason why it's because hakuangi addicted to like hakuangi you give us time. Sina kuambia. He's a man who knows how to divide to balance to divide. To divide his time. Ukicheza PS like uwezi cheza PS the whole day utaboeka na pia uta lose form. Kana hii ni charge ya type C. Mambo mazao makatao tititi. Acha tuache kitu. Nikauliza tu Kenya jikengeje, are you doing with PS? Like, yes, we have them. Kujia, and I'm like, yo, the next day. Okay, I was so ready for his like nikuwa nime save up enough for his. Then nikuwa namwambia mimi sina pesa. And she like, babe, si ni surprise na PS, niko like, why mimi sina pesa? Ni mtoto tutalea mani PS tata kununua. Yeah, babe, kuna mali nilifika priority to change. Hadi mimi nilikuwa nataka ku change mind. Yeah, nikasema So, Kenyatronics came on board. Nimesema mara mingi babe. Na natoli, aya, eka HDMI. Kuja tuone kama inawakanga. Remote? Remote iko wapi. Oh my God. Tuone kama inawakanga, babe, surely. Hii, tutapanga hapa kukai vizuri, za cables zifichwe. Sindio, kukai vizuri. Hii vitroni yetu, hii inasupport 4K. Bwana maka aliniambia inaona mpaka 8K. Yeah. Ah, inafanya mpaka? Ona. 8K. Wa. Cheki. Ready pia na bandu wingi. Doyo. PlayStation. Oh my God. And it is with the grid. Oh my goodness. Yeah. Maka very. Maka ana very. Yeah. Connect. And behold, I present to you.
babe. Is it to see? Yeah. Connected. Senior, finger. Now you're doing setups. Eh? Aye? Eh. Aye, tunaweza connect Wi-Fi direct. Ndio? Eh. Oh my God. Jackie! My guy. Dapo, just the rally. Yuko na ujinga sasa. Adjust the circles should fit the screen without showing black borders. Because ours, isn't it? Iko na black borders wewe. Pana. Come on, Fafinya hapa. Hakuna Freddy. Rudy nyuma. Wewe Freddy. Hata yako na yake. Go focus on your things. Kai. Asi. Eh. Press X to enlarge. You can create badai, babe. Sasa hii QR code ni nini? To sign in, you can also sign in. Unatumia simu. Sasa ni na yangu, babe. Eh? Sina nini? Ah, nafanya. Unajua? Oh, username yako ni yako. Acha nita sign in, babe. Juu, tukisign in, ita take time. Hadi niko na PS hapa hapa. But you're happy man now. Oh my God, I'm so happy. Tell. Scan the screen. Wewe. Tell Kenyatronics something. Kenyatronics. Hey, asanteni sana wazi. Mi yani. Mimi na jana nimezoea zile PS standard version. But umenipatia maweka digital version. Thank you. Whoever suggested this idea to make me happy. I might not show it, but Manzenda ni a Roman. I'll never forget you guys. Like, this is a lifetime gift for me. Manzenda, yeah. Many Jenga na PS5, the latest, mother. I'm so happy. And I wish you more customers. Wakuja wanunue PS5 wa gift. Munajua mademu wa gift machali yao PS5. Wakuja wabai. Wanauza nini zingine? Wanauza kila kitu, electronics, Kenyan, Kenya, home appliances, makina microwave, like, and fridge. Endeni tu mwa support juwe. So hiyo wanafanya kazi poa. Yeah, they're doing amazing. They are doing amazing. Kenyatronics, maze, bib. By the way, babe, let me tell you. Unaona nikiona EPS, nikauliza Mark. Mbona hii iko na box ya white, ya black? Ya black. Nimezoea hiyo box kubwa ya white. Yeah. Na kuna mtu ananijibu, so niko like, juni pia, so wacha tu tuende. Wacha tu tuende. Thank you so much, guys. Kumbe, it was a better version. The best of the best of the best. Thank you. Oh, thank you so much, Kenyatronics. We really appreciate this, Kai Manze. Yeah. Ndai, baby, naniambia sasa naweza scan. Access. Unasikia good? Approve. Yes, guys, as he continues, please go get anything. Eh? They deal with anything electronics, home appliances, easy TV, PS, games, gaming, hizo vitu za gaming. Na ulisikia vizuri, akisema wanauza pia games, like games za PS, controllers. I didn't know. Nakwambia, bila kujua anything, I was asking them, naweza game ni how much? And I'm like, give me how much or aniambia price and I'm like no babe, I think to Angel wangu was telling me usinunue game because I think so it was a digital version me najuanga gila kitu inakuwa na game because I see him buying games anyway kai babe unajua babe ndio kuna version mpaka ile Jeremy nakwambianga ni footballer anakuwa amejaza mafuta anakuwa na ile pia singine ile kubwa ile kubwa ya masi ya kuweka CDs so wewe acha unajua babe we know very little about this version sasa tutamaliza ukimaliza video tunakaa chini mimi na tu Google tuingie YouTube tujue ni nini tuna deal nayo so and Freddy but thank you so much Kenyatronics oh my God guy hata hiyo umebai huko wako na kila kitu nini hii ni gari ya remote bwana loko bana wako na gari hadi za remote za watoto size tu wako na remote za watoto gari anything electronics but yeah. You can ask them you guys Adam and Amber wako na home appliances hizi vitu za PS
TV, ni kitu kama dispensers, microwaves, fridge, blenders is a vitu. Wow. So guys, that is it. Thank you so much, Kenyatronics. Asanteni sana. God bless you. God customers wengi. Guys, I won't plug you. We won't plug you with vitu kitu atujui. Eh? And kitu authentic, kitu nice now, babe. Do you know? Yeah. Unaisha vitu. And you're so excited. Unaisha vitu. Alafu zikileta kwa doorstep. That's when you make the payment. Unalipa cash on delivery. Like you pay on delivery. Like hakuna kuskamiwa. Wow. They are real, they are legit, you guys. So like lazima kitu kwanza ikuje confirm ni vile uliko nataka vile unalipa. Wa operate. Hata kuna mambo natuma deposit kwanza. Wa operate ifanye kazi. Kenyatronics uko sawa. Kenyatronics wako BA, okay? Ukitaka kuwatembelea wako Rehema House 6th floor nini ya kwanza? Door number one. Sixth floor, door number one. Rehema House. Sixth floor, door number one. Rehema House iko nyuma ya nini? Unapiga kelele. Iko nyuma ya Sarova Stanley. And their number iko hapa chini. Call them, guys. DM them. Chat them. Wambi unataka anything. Anything electronics. Usiko limited na PS peke. Wako na kila kitu. Anything electronics. So guys, I think that's it from me and my family. My man is so happy. Niliwaambia, he's going to be a child now. Ataanza kubehave kama unaona venye katoto kakileta kicha kwanza. Oh my god. Ah, changio kitu. Ni kama Freddy. Kuna password. Ni kama Freddy sasa kwa gari ya remote. Which of which nashangani ya nini? Anashinda tu na rejaribika within 2 days. Anyway, don't forget to like, share, and subscribe. I didn't know. My thing was just PS5. Anyway, guys, guy, babe. Link up, bro. We should play. Fanatic Tex, Gorilla. The pro players, come on, man. Pata kuchapo, come on, lads. Para stress na depression. And the train, najua hapa. Wanapigangwa Liverpool, anakaa huku kama mtu ametolewa pesa kwa bank, ama amepigwa. Yani Liverpool amepigwa. Sasa akipigwa na hao, na ni tournament. Anyway. By the way, babe, we go on tournaments za Kenya. Kuna tournaments za Kenya? Naingia, unajua hii ni different na PS4, so lazima ni train nini ivishe kwanza. Uingia tournament sawa. Itafute kwanza ule dev. Unajua niliambia watu. Let me tell you something before nimalize. He has been wanting, and because ile za ile demo yule wa Nairobi Gossip alisema anaweza piga wanaume pia. Anamtafuta wewe na manzi yako. Anajua yeye anacheza PS4, so ameivisha. Nipewe tu wiki mbili. Uko umeiva. Niivie kitu. Alafu sasa si yako PS5, we can match online. By the way, anyway guys, that is it from me and my family. Yes, if you want to give us work, yes, any company looking for us, yes, work with us. My email is there, moringigi21@gmail.com. Yako ni official commentator 254. Yeah, official commentator 254@gmail.com. Yes, always we open. Are open. We are open for anything. Yeah. So reach us or. And let's, we are going to do amazing. Let's make your business bloom and flourish. We love it. Yes. Bye, guys. No, Brenda. Mwah.